Pita pita pe pola hasira, una na kuzila, jua wewe, yama na kuna furaha na madhira. Hey baby, sinioni tofauti, sitabadilika. Mimi ni wako kwako, nimefika fika, arabika nimeitika, la, nifanye wako halali. Nami nimekuita kuita, wewe kazi mtoto mdogo. Sora DJ G. Wacha wapame maneno wanona kukai, wakimaliza kunena wataanza kukatika. Tikisa jana nilala na uo, anataka mapenzi kwa kukuo. Anasema sijuku hendo kajifunza chuo. Imeachwa, anatesa na mpenda, japo rangi yake kajaluo. Asubuhi mchana siku mizalamuo. Sijaipata idhara, kwangu nipo mchukua. Kabile sina papara, na mimi kakuachia. Mola kanivua dhara, kanivua. Mwengine kaniletea, kaniletea. Mie mdia wa sara. Mana mapenzi naibuka, kwa mwingine sijaona. Sijalana nenepa, walipochana umeshona. Mwani faraha sana wekaka, nje sitamani. Penzi lako tamtamani. Mwani faraha sana wekaka, nje sitamani. Unavonipa mashamshami. Hey, nimenasa na nimenasika. Sina sifa fariki, fariki ni kwako nimefika. Sina ujanja, sina lakini katika yote ukumbuke kuwa Mungu ni wa kwanza. Ni vema tufanye, lakini bila baraka zake hatutapata. Mali tulizo nazo tusijisifu kuwa ni akili zetu. Hata usipopata usikajitahidi.
no price you can buy my life. That's how I know I'm richer than anybody. Me up in nobody. I'm stronger. Boy, I'm kissing you and I'm gonga. Pina badiri kaka kinyonga. Uweza mimi ndo kinyagori kuchonga. Wana tira sumku ni haribia. Mina kula nchi mnafikiria. Kutimiza majukumu ya familia. Rafiki yangu, unajua wewe unakupa nafasi ndani ya moyo wangu. Nisili ya ndugu yangu. Daima naitambua thamani yako ukiwa karibu yangu na hata ukiwa mbali nami. Na kuwa mnyonge kila nikikosa uwepo wako, na moyo hutafunwa na jarida la upweke wa mazoea. Kuna wakati najikuta na tabasamu rafiki yangu kama mjinga fulani hivi, kwa sababu nakumbuka ucheshi kila kumbukumbu na taswira yako inaponijia. Sitarajii kwenye maisha yangu wewe kuwa adui yangu, kwa sababu naamini wewe ni mtu unaijali utu kuliko kitu, na umefunza moyo wako kuepuka tamaa. Mungu akulinde rafiki yangu, akukinge na kila mtihani ya dunia hii, na akupe baraka siku zako zote. Mungu akuze upendo wetu baina yetu, tusaidiane. Adibi yare, I know you now. Adibi, this is life. What do you want? What do you want? Sasa hii sina pesa babe, lakini unaweza kuja na afya yako alafu afya yako yani nitakurifani ati eliko nanti na muongee na sauti mimi nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia mama unaweza kufika mjamaa nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia na kitu vitu na hizo vitu vitu umenileta hapa nini unakasirika unakasirikia nani unataka peke yako ulikuwa peke yako ndio aje tujako usitanye siku nani yako mlango yenye utaraji malipo kwa Mola wake anaiweka subira ndani ya kifua chake yakiruhusu mabila kurudi kwa Mola wake na kuyabeba mazito Yeah.